naitwa Dr. Dumbbell kutoka Kifado Family Show. So far una imani na uongozi wa Mheshimiwa Samboja kama gavana kufikia sasa? Ni kiongozi mzuri. Ndio na imani naye, ila ni mpaka ile tuone vile ambavyo atakuwa anaendelea nayo ndio tumuelewe vizuri, ila ni wanapendwa na watu wengi sana. Umani wa Mheshimiwa Samboja uko sawa? Kaka, imani ama umani? Umani wa Mheshimiwa Samboja uko sawa? Una uhakika? Sina imani na uongozi wa Mheshimiwa Samboja. Kwanza kabisa sisi watu wa pikipiki, jinsi alivyotuletea hizi mambo za parking fees, imani yetu kwake ilipungua kabisa. Maana kwa kampeni alituahidi kuwa wafanyi biashara wadogo wadogo 6 months atalipa chote. Nashangaa mambo yamekuwa vice versa. Mimi niko na imani kabisa. Niko na imani nao. Na imani tena sana. Na imani na uongozi wa Samboja. Nitapitia madeni. Mapema sana kuanza kusema atafanya hii ama atafanya. Tumpe nafasi na yeye ndo atudhibitishi. Ni wengi wanampiga vita, lakini mimi na imani kwa sababu ni kiongozi tarehe ashachaguliwa. Ijapokuwa bado hajaanza kazi, lakini na imani labda atapoendelea kufanya kazi, labda anaweza kufanya mabadiliko katika akaunti yetu ya Taita Taveta. Tunaona ni kwamba hii kiti inamfaa. Ni mtu alichaguliwa kiyake.